Siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupima mimba bila kipimo. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia hatua zote za kufuata hadi kupata majibu ya mimba bila kuwa na kipimo chochote. Kwa kwanza kabisa tuangalie nini maana ya kupima. Kupima ni ile hali ya kubainisha uwepo wa mimba katika tumbo la mwanamke. Tunafahamu kwamba kuna njia mbalimbali za kupima uwepo wa mimba katika tumbo la mwanamke, ambapo njia ya kwanza ni njia za kisasa na njia za pili ni njia za asili. Njia za kisasa, hizi ni njia ambazo zinatumia vifaa vya kisasa na teknolojia ya kisasa kubainisha uwepo wa mimba katika tumbo la mwanamke. Baadhi ya njia hizo ni ultrasound na kipimo cha mkojo ambao kinaitwa UPT. Njia za asili, hizi ni njia ambazo zinatumia vitu vya asilia kubainisha uwepo wa mimba katika tumbo la mwanamke. Baadhi ya njia hizo ni kutumia mswaki, kutumia sukari na kutumia baking powder. Pia huwa wataalamu wengine wa nyumbani wanatumia chumvi. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kupima mimba kwa kutumia chumvi. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho ili uweze kufahamu hatua kwa hatua. Na kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yanayoandikwa subscribe, pia ugusa kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante. Kwa kuanza kabisa, tukianza na hatua ya kwanza, wanasema chukua glasi mbili. Chukua glasi mbili ziweke kwenye meza. Baada ya hapo chukua mikojo miwili, mkojo wako kwanza. Chukua mkojo wako kwanza, pia tafuta mtu mkojo wa mtu ambaye una uhakika hawezi kubeba mimba. Mkojo wa mtu ambao una uhakika hawezi kubeba mimba. Mkojo huu lazima uwe wa mwanaume au wa mtoto mdogo ambaye hawezi kubeba mimba. Lengo la mkojo huu ni ikusaidie kwamba kulinganisha mkojo wako na mkojo wa yule mtu ambaye hawezi kubeba mimba baada ya matokeo, mwishoni kabisa. Baada ya kuchukua glasi mbili umetenga pembeni na una mkojo za watu wawili, wa kwako na mtu mwingine, baada ya hapo chukua mkojo wako weka kwenye glasi moja na chukua mkojo yule mwingine ambaye hawezi kubeba mimba weka kwenye glasi ya pili. Baada ya hapo weka kijiko kimoja cha chumvi kila glasi. Baada ya kuweka kijiko kimoja kila glasi cha chumvi, chukua mti vuru kwa dakika moja ili mkojo na chumvi zichanganyikane. Baada ya hapo subiri kama dakika 10 hadi 15 ili upate majibu. Majibu yatakuwa kama yafuatavyo. Kama una mimba, mkojo wako utatofautiana na yule ambaye na ile glasi ya yule ambaye hawezi kubeba mimba. Inatofautiana kivipi? Mkojo wako utakuwa umekuwa na povu nyingi, kama vile una sabuni ya omo uliweka mle inakuwa ina povu nyingi. Hii hapo ni dalili kwamba ya una mimba. Na kama una mimba, mkojo wako na mkojo ule ambao hawezi kubeba mimba utabakia utafanana, au kwa kifupi mkojo utabaki kuwa vile vile kama ulivyo. Yaani glasi zote mbili zitakuwa sawa. Angalizo, kupima mimba kwa kutumia chumvi haina uhakika kwa 100%. Ili kwa uhakika zaidi fika kituo cha afya kwa vipimo na ushauri zaidi. Pia unaweza kupima mimba kwa kuangalia dalili za mimba changa. Kufahamu dalili za mimba changa, tazama video yetu hii hapa kwenye screen. Gusa screen kuendelea kujifunza zaidi. Asante.